tumekuja na mwamko mpya. Nyinyi mlisikia wakati mwingi sana kwamba Gavana Kingi anataka kuleta chombo cha pwani. Mimi sitaleta chombo cha pwani. Pengine wale wanaozungumza hivyo hawakunielewa vizuri. Vyama vya pwani viko tayari hapa pwani. Kuna kadu asili, tuna shirikisho, tuna Republican Congress na kuna Umoja Summit. Vyote ni vyama vya kitaifa venye vitovu vao hapa pwani. Ikiwa tayari tumegawanyika mara 4, nikiongeza cha 5, takuwa naleta umoja ama takuwa nagawanya zaidi? Takuwa nagawanya zaidi. Ndio maana nikasema sitaleta chama. Wala chama hakiwezi kuwa cha mtu mmoja. Hatutaki chama cha Kingi, tunataka chama asilia cha pwani. Na safari tumeanza kuleta hivi vyama vine pamoja. Na hivi karibuni tutapata mwavuli ambao sasa utakuwa mwavuli wa kustiri mpwani na Wakenya wenye fikra sawa na mpwani. Mwaka 2015 yule ambaye alibeba pwani ni baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, alibeba yote. Lakini hakufanikiwa kule juu. Mwaka 2017 akaibeba tena yote. Tujiulize, je, tutaendelea kutuma mtu ama twende sisi wenyewe katika ile meza? Kwani tuendelee kutuma watu ama tuivyogee ile meza wenyewe? Tuivyogee, sio? Tuivyogee. Safi ndugu yangu. Haya, ngojeni niwaambie mtaivyogea vipi ile meza. Tuache uoga kama vile ndugu yangu amesema. Meza ya kitaifa, mtu hawezi kukaa katika meza ya kitaifa bila kupelekwa na chombo. Mimi kama Kingi, hata nifanye nini, ile meza siwezi kuikalia ikiwa sitapelekwa na chombo. Chombo changu mwaka 2013 kilikuwa kinaitwa ODM. Mwaka 17 kikaitwa ODM. Kile chombo ODM kinampeleka Raila katika meza ya kitaifa, hakimpeleki Kingi. Kwa hivyo kiwa nataka mahitaji yangu yazungumzwe katika meza ya kitaifa, lazima nimtafute baba kwanza. Ndio apeleke mambo ya pwani katika meza ile. Kwa hivyo ikiwa mnataka kwenda direct, watu wanaita direct injection, kio mnataka tuikalie ile meza ili Western inazungumza, Central inazungumza, Nyanza inazungumza, pwani nayo izungumze na mpwani, lazima tuwe na chombo. Jamaa ameunda chama chake kule na tayari ameingia Kilifi tena na candidate wake, si hata Kilifi chaguo. Ameunda chama chake, ameingia Kilifi tena, ameshika tayari mkono. Huu ndio wangu wa Kilifi mbrehii. Umechagua tayari, umetuchagulia governor, MCS, kila kitu. Sisi wa Kilifi tuna maana kwenu. Wakati umefika. Hizi mbinu zimetumika kwa muda mrefu kutugawanya. Imefika wakati tuzikatae, na kuzikataa ni tuje na hii mbinu ya kuweka chombo chetu pamoja na kupambana nao kama wao wanajipanga kule. Mimi kwa salwa hilo la chama cha wapwani kupitia kwa governor, nataka niseme ni siasa inafanywa. Kwa sababu tulikuwa na wakati mzuri, wakati wa baada ya ile general election. Tumekuja tukakaa, tukawa tuko na nyimbo ya kwani si Kenya, na ule ndio ulikuwa muda
mwafaka ya wakwani kukaa na kuzungumzia jambo hilo. Lakini kwa saa hii naona kana kwamba ni siasa peke yake inachezwa. Kwa sababu Mama Esha alikuwa yuko na story ya chama cha wakwani na huyu naye ameleta hiyo story. Sasa which is which? You are confusing the wakwani. Na hii mambo ya chama kuvamiwa kama tumeona Kadwasili imevamiwa. Hiyo mambo ya Kadwasili kuvamiwa, Kadwasili haijavamiwa. Kadwasili has been there. Sawa. Tulikuwa na political parties za wakwani ambazo tunazijua ziko hapa. So kama Mama Esha alikuwa Aposas. Shughuli zingine Yehova uweze kuwa nasi familia ambayo haina baba mwenye kumwona majukumu yake, basi hata iwepo hiyo familia iweze kuendelea na kuendelea.